Bwana Yesu asifiwe na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Naam, kwa majina naitwa Norita. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Amekuwa kimbilio na amekuwa tegemeo katika maisha yangu. Naam, niko na neno kwa muda mchache tu ili kuwapa na la kuwafariji pia na kuwatia moyo. Kwanza kabisa ningependa kututambue jinsi ya kuwa na urafiki. Rafiki yako ni nani? Je, rafiki yako ni mtu wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwa na rafiki yako unamtambua kama nani? Praise God. Kwa hivyo ningependa tujaribu kuchambua neno ama kufafanua jinsi urafiki ulivyo. Huenda kawa rafiki yako ni rafiki tu wa kubangaiza muda tu. Na kuna yule rafiki wa kusaidiana kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Isitoshe tu kuna rafiki wa kupotoshana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo je, wewe unatambua urafiki ama rafiki yako unamtambua kama nani? Pili, rafiki mwema ni nani? Rafiki mwema ni mtu aina gani? Maanake hapa tuna marafiki wawili, rafiki mwema na rafiki mnafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ningependa tutambue kwamba rafiki mwema ni yule anayeweza kukusaidia maishani mwako. Pili, rafiki mwema ni yule anayejali maslahi yako. Tatu, rafiki mwema ni yule mnayedhaminiana, ambaye anaweza kuamini na kuelewa haja za moyo wako. Nne, rafiki mwema ni mtu anayemcha Mungu naye hutembea kwenye nuru. Sasa katika hayo mambo manne utaweza kutambua kwamba rafiki mwema ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko katika kitabu cha Yoshua bin Sira mlango ni ule wa sita. Yoshua bin Sira, mlango ni ule wa sita. Mstari wa tano. Nasema, maneno matamu yatamzidishia mtu rafiki na midomo yenye neema itamwongezea wamsalimuo. Wale wenye amani nawe na wewe nawe na wawe wengi, bali washauri wako mmoja katika elfu. Ukitaka kujipatia rafiki umpate kwa kumjaribu, wala usiwe na haraka katika kumwamini. Yaani kuwa na rafiki wakati wa kufaa, ambaye yeye hata dumu wakati wa msiba wako. Tena kuna rafiki ageukae kuwa adui, naye atakukafishia fitina iletayo lawama. Sasa hapo je, unaweza kutambua kuna marafiki aina mbili, rafiki mnafiki na rafiki mwaminifu? Kuna wakati unaweza kaa na rafiki akakugeuka mara hiyo hiyo, na mmekaa naye mkadhaminiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkajuliana, mkaongea, mkaekeana siri. Lakini je, mwisho ulimtambuaje? Je, ni rafiki mnafiki ama ni rafiki mwema? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tafakari hilo neno, jinsi ya urafiki. Na mara nyingi watu wengi tumepotelezana ama tumepotea kwa sababu ya kutambua urafiki. Hautambui urafiki ni wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Twende kwa urafiki wa pili, ambaye ni rafiki mnafiki. Je, rafiki mnafiki ni rafiki yupi? Kwanza, rafiki mnafiki ni yule ambaye sio mwaminifu kwake. Na tena, ni yule ambaye asiyeweka shida zako moyoni na kukuchukulia mzigo wa kuomba nawe. Wanaeso sana. Rafiki mnafiki ni mdanganyifu, tena mpotevu. Kwa hizi vitu vinne, je, hapo natambua kuwa rafiki mnafiki ni aina gani? Katika hizo vitu mbili, jitafakari. Rafiki mnafiki na rafiki mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, tunapo tafakari, ndiyo tutaelewa na tutaweza kujua marafiki zetu wenye tuko nao kwa sasa ni wa aina gani. Maana kuna wamekaa na marafiki wakageukwa, wamekuwa adui zao. Kwanza, wivu. Pili, maneno unayowaambia. Je, wanakubali vipi? Maanake unaweza ambia mtu nimejenga nyumba, nimefanikiwa, nimetumania milioni moja, hakika huyu ni Mungu. Je, rafiki yako ana respond vipi unavyomuelezea? Jitafakari kuwa rafiki wakati mwingine anaweza kuwa adui. Je, how can you maintain your friendship with others? Praise God. Na kama unaye rafiki mwenye unamwamini na mwenye anakuamini, basi jaribu kulinda huo urafiki. Msije mkapotezana. Kwa hiyo tunaambia kwamba rafiki ni yule anayeweza kukuchukulia mizigo zako ama kukusaidia. Na rafiki wakati mwingine ni yule anaweza kugeuka wakati wote. Mdanganyifu, mpotovu, kujifanya, kupretend kwamba anajua na ajui. Kwa hivyo jiulize swali, je, uko katika njia gani between hawa marafiki wawili? Jaribu kuweka mipaka pia. Manake wengine huwa wanajiona ni marafiki wazuri, lakini wakati mwingine ni marafiki wabaya. Katika neno, naenda kumalizia, mada ni siri. Siri. Je, rafiki yako uliyekuwa naye mwanzo ama rafiki wa zamani, je, ulimtolea hoja zake kwa mwingine akahisi vibaya na ikawaje? Siri. Je, ulimfichulia siri zake? Kwa nini ukamfichua na mliamua kuwekeana ahadi zenu msitoleane siri? Je, na hiyo ni siri ya aina gani? Tukaweze kuitambua katika kitabu cha Yoshua bin Sira, mlango ni ule wa 27 mstari wa 16 hadi 21, na unasema, mwenye kufunua siri huivunja imani, wala hatapata rafiki wa nafsi yake. Umpende rafiki yako na uwe mwaminifu kwake. Walakini ukizifunua siri zake, usifuate nyuma yake. Kwa maana kama mtu kumuharibu adui yake, wewe umemharibu rafiki wa jirani yako. Kama ndege alivyoachilia mkono mwako, umemwacha jirani yako, wala humpati tena. Usimfuate amekwenda zake mbali, ametoka, ameokoka kama paa mtegoni, mradi jeraha itakuja kufungwa. Hata baa ya mshtumu kuna mapatano, bali mwenye kufunua siri hana tumaini. Kwa hivyo kupita hili neno, jitafakari kuwa wewe na rafiki yako ni nani alitolea mwenzake siri, na hivyo si vyema.
Huenda ilikuwa ni siri ya mambo ya Mungu kanisani. Labda ulimwelezea nilikuwa na shida fulani, siri yako ukaitoboa ukaipeleka kwa mtu mwingine, ambapo ni dhambi kwa Mungu ulikosa. Na ili kuwa na upatanisho ni kuomba msamaha. Maana msamaha ukisamehe, basi Mungu anawapa mwelekeo na kujifunza jinsi ya kuwa na rafiki bora. Na sio bora rafiki, ila rafiki bora. Ni hayo, na Mungu awabariki. Asanteni.